Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you well and are ready for Caf Champions League games today. There are going to be games today, and I will make sure that you get quick updates. Please do like and subscribe to my channel to get all updates. Thank you. Moja kati ya mchezo mkubwa leo ambao tunausubiri muda si mrefu kuchezeka ni kati ya timu ya TP Mazembe dhidi ya timu ya Al Ahli. Dhidi ya timu ya Al Hilal, mchezo ambao utachezeka nyumbani kwa TP Mazembe. Moja kati ya mchezo ambao ni mkubwa sana, lakini pia vile vile ni mchezo ambao wa bifu la aina yake, kwa sababu hawa au hizi timu mbili ziliwahi kukutana katika moja ya mchezo wa Simba Super Cup ambao ulichezwa katika uwanja wa Dar es Salaam, tunazungumzia uwanja wa Mkapa. Sasa mchezo huu wa Club Bingwa Afrika utawakutanisha tena timu hizi mbili, na katika mchezo wao wa mwisho katika hatua ya makundi, ambaye ataishinda ataweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo finali. Mchezo huu TP Mazembe wana wakati mgumu kama walivyokuwa Al Hilal, na kila timu inabidi kufanya vizuri ili mradi kusogea mbele katika michuano hiyo ya CAF Champions League. Upande wako pia unaweza kuwa ni miongoni mwa wadau wakubwa sana ambao wanatamani kutazama huu mchezo kindaki ndaki. Sasa wakati ni wako, hebu sasa hivi subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa haraka zaidi, ili mradi upate habari na matukio mengi ya kimichezo. Lakini pia vile vile, si katika mchezo huu peke yake, na michezo mingine ambayo itakuwa inaendelea, upate highlights kwa wingi na ujue na ufahamu michezo mingi ambayo inachezeka katika bara la Afrika kiukubwa wake. Na kukumbusha tena na tena, wakati ni wako, subscribe, like na comment uweze kutazama huu mchezo kinaga ubaga.